Hi guys, welcome back. Leo ningependa tuweze kuangalia jinsi ya kipindi cha Sultana kimeweza kuwa katika hii wiki. Tukizingatia jinsi mambo yanazidi kufanyika ni kwamba siri ambazo zilikuwa zimefichwa zimeanza kutokea. Tuliweza kumuona Bihua akiweza kujua kwamba alijifungua msichana wa kike. Aliweza kujua haya maneno kupitia mazungumzo yake Hasia akiwa na Bisalama, ambapo Bisalama alikuwa anamsii Bi Hasia aweze kusema ukweli ama yeye Bisalama atafichua ukweli. Bihua alipouliza akina Bisalama na Bihua kwamba mtoto wangu ni yupi juu umeshasema amejifungua mtoto wa kike, Bihua aliweza kuguess kwamba huyo mtoto wa kike labda ni Sultana. Na kumbuka kwamba hii siri sasa ni kati ya watu watatu. Mwenye anayejua ni Bihua, Bi Hasia na Bisalama, kwa maana Bihua aliweza kuzimia na hakuwahi kumwambia mtu mwingine. Hilo tunaona venye kipindi kitakuwa baadaye after ashapata fahamu. Kwingineko tunamwangalia kaka akiwa na Dida. Tunaona kwamba mapenzi yao yameanza kufifia na kaka tunamwona ashaanza kumchumbia msichana mwingine ambao wazee walikuwa wanataka kumuoza. Na ni wazi kwamba kaka ashapoteza ladha ya kumpenda Dida kutokana na ile madhara ambayo kumuonyesha akiwa na Jeje, na anafikiria kwamba Dida bado anampenda Jeje na kuwa huwa anamcheza tu. Na kwa hivyo kaka ameamua kumpenda huyo msichana atafutwa na wazee, kwa maana anaona hilo ndilo wazo mzuri la kufanya. Naye Dida hatima yake ni gani? Naona Dida kwamba anapima mapenzi yake kwa kaka na Jeje, na anaona kwamba kwa kaka ndio kuna fadhali, kwa maana Jeje asha move on. Na tunaona kwamba pia ashaona zile stakabadhi za kufunga doa kati ya Jeje na Sultana. Na kwa hivyo tunaona pia akiweza kutaka kumkamilia kaka sana, kwa sababu yeye anampenda kaka, lakini kaka haamini mapenzi yake Dida kwake. Sultana naye kwa kipindi tunamuona akiwa kwenye hali tatanishi sana kati ya mapenzi yake kwa Jeje na pia kwa Kokani. Tunamuona kwamba ni kweli ashaolewa na Jeje, lakini baada ya kile kisa kutokea ambapo Meja aliweza kumfukuza nyumbani, aliweza kuja na kutoa zile pete za ndoa na pia ile engagement ring na kwenda kuanza kumlilia Kokani at least aweze kumuelewa na aweze kukua na yeye. Tunaona kwamba ni kama Sultana already asha give up mapenzi kwa Jeje. Na aswa atuelewi hatima ya Sultana ni gani, na ni kwamba haya mambo yalifanyika kwa sababu Jeje alikuwa ameondoka pale nyumbani na hakukuwa na mtu wa kumtetea Sultana. Kwa hivyo akaona ni heri akimbilie usaidizi wake Kokani, lakini hakufanya uamuzi wa busara, na hili ni jambo ambalo maybe leo tutamwendea kumcost kumpenda Jeje na kumuona kwamba Jeje ndiye mwenye makosa. Ilali tunajua kwamba Jeje anampenda Sultana kwa dhati, na hili si kosa lake, ila ni uamuzi wa Sultana ambao waliufanya haraka sana bila kufikiria mambo ambayo yangetokea. Na swali kuu katika uamuzi wa Sultana ni je, huenda Kokani ameweza kupata fursa ingine ya kumpigania Sultana kimapenzi, ama huenda Sultana akaachana na Jeje na kumpenda Kokani? Hili ni jambo ambalo tutaweza kujua na tutazilungumzia katika hii wiki ingine ijayo. Naye Meja tunamwona amerejea na fujo mingi kwenye kipindi, na hili linaweza kuleta mwamko kwenye kipindi na tuone mambo yakiweza kubadilika. Tumeona akishamrudisha Bi Fatma pale kwa nyumba, lakini Dida bado hayuko katika hali ile ya kuelewa aswa anafanya nini kwa ile nyumba, kwa maana tunamwona akiweza kutoka kwa ile nyumba na kwenda kumtafuta kaka. Na pia Fatima pia anaweza anamtarajia sana Meja kufanya jambo la busara ili angalau aweze kupata fursa kukaa kwa ile nyumba kwa muda mrefu. Lakini swali kuu ni je, litawezekana kama Jeje ampendi Dida, na litawezekana baada ya haya mambo yote kutokea hadi Sultana kufukuzwa kwa ile nyumba? Je, Jeje ataendelea kumpenda Dida ilali mapenzi yake yako kwa Sultana? Na ni kweli kwamba Meja Jabali yako na uwezo wa kumlazimisha Jeje kuchagua naye mpenda, ilali Jeje ashaliweka wazi kwamba ile familia ya Bisalama na Sultana pia ni familia yake ya pili? Tutazidi kujiangalia hizi matokeo na tuweze kubaini haswa nini kitatokea. Sada naye akona
plan gani katika hii kipindi. Tunamwona kwamba Sada ni kama anataka kuleta another new storyline kwenye kipindi baada ya kumention kwamba Bisalama alikuwa mpenzi wa zamani wa Meja, na tujui aswa hili story litaendaje, lakini hili ni jambo ambalo litaweza kuzungumzwa. Tunaona itaweza kuweka kipindi kuwe kirefu kidogo, na katika episode ambazo zimebakia tutaweza kuwa tunazungumzia jinsi Bisalama alikuwa na mapenzi na Meja, na ni vipi kulienda wakakuwa vile walivyo. Na pia tunaona kwamba Bisada anaweza kutafuta alliance ama mshirikiano wake Bisalama ili aweze kumwangamiza bwana Meja, na anafikiria kwamba na kuna wazo kubwa kwamba huenda Bisalama hako na secret ambayo inaweza kumdhuru Meja. Pia mtazamaji, tunaona kwamba huenda kipindi kwa karibu sana kuisha kutokana na matukio ambayo yameanza kufanyika. Kifo cha Maneno ni dalili kuwa kipindi huenda iko karibu sana kuisha, kwa sababu hii inaonyesha kwamba hii ni njia moja wapo ya kuondoa some characters kwenye kipindi, na hii ni kumaanisha kwamba kinaendelea pia kunaro ili kiweze pia na kuisha. Mambo ambayo yanaweza kuweka kipindi kiendelee ni hatima yake Jeje na Sultana, Sultana akiwa na Kokani, kaka akiwa na mpenzi wake mpya, Meja na Fatma, kutakuwaje hivi Jeje atakuwa na Sultana? Pia Bi Hua atachukua hatua gani baada ya kujua alijifungua mtoto wa kike, na mtoto huenda akawa ni Sultana ambaye yako kwa mapenzi na Jeje? Haya tutaweza kuyajua kwenye vipindi vizajo, na asanteni sana na tuzidi kushirikiana, na mimi niko hapa wenu ili niweze kuwapasha jinsi mambo yanavyoendelea kila wiki, na asanteni sana. Tuweze kutana siku ambayo inakuja, na pia ningeweza kuwaomba muweze kusubscribe na pia ubonyeza alama ya kengele, na pia uweze kushare hii content ili pia iweze kuwafikia na kuwa kwanza kupashwa ninapoweka video mpya. Asanteni sana na Mungu awabariki. Tupatane tena next week ili pia nizidi kuwapasha matukio ya hiyo wiki vile yatavyokuwa, na Mungu awabariki sana. Asanteni. Bye bye.